Ruth Odinga, ushapiga kura. Huu mfumo uliotumiwa katika uchaguzi huu wa 2022 wa digitali, wa laptop, wa kipatakilishi, na pia mfumo huu wa manual, wewe umeona umekwendaje? Uko sahihi? Inaonekana sahihi bila nimekuja kwa kituo, nimepata kama hiyo kupiga kura na manual imetolewa. Mm-hmm. Ni kama sasa ni ile tu ya kupiga ile ya electronic. Sasa ya KIEMS. Lakini hiyo KIEMS kit wengine hawapati majina. Mm. Sasa tunaomba kwamba kama wale hawana majina hapo, kama wanaweza kupata watumie manual. Okay. Because kama hiyo KIEMS kitahana jina ya mtu, asirudishwe nyumbani. Ndio. Tafadhali hawa watu kwa kituo wawache waangaliliwe kwa manual. Umezungumza na afisa wa IBC hapa kumalizia hilo? Nilishazungumza kwa county returning officer earlier kwa ajili yeye ndiye anahusiana na yeye ndiye anaweza kuambia hawa wengine hapo chini. Sawa. Lakini mimi naomba kwamba wafanye hivyo. Returning officers waambie hawa presiding officers tafadhali wasiwache mtu arudi nyumbani kwa ajili jina yake haiko kwa KIEMS. Okay. Wawache watumie hiyo manual. Ya pili, kile niliona tuko kwa chama, kuna chama vingi hapa. Kuna hizo za MDG na independent, alafu sisi kama ODM. Sasa ni kama wanasema watu kila mtu akue tu na nini, agent moja. Hiyo inaleta shida kwa ajili kama sisi watu wa ODM tuko watano. Na wale wako wa moja moja. Sasa watu wao wanakubaliwa na sisi watano watakana tukue na ODM agent moja. Kuna sema kwamba tulikuwa tumeshakubaliwa tufanye agent kila mtu. Tumewa train, tumetumia pesa nyingi, tafadhali wawache sisi kila mtu akue na agent yake. Okay. Ajili kama ni agent ni moja, ina kama inaleta shida. Mm-hmm. Kama mimi napigia agent yangu ananipenda lakini apendi governor, hata msaidia box ya governor. Okay. Sasa fadhali governor akue na agent yake, mimi nikue na agent yangu. Uh-huh. Na hata senator. Ah, yeah. Na wengine. Tafadhali hiyo tunauliza kwa ajili tumeona imefanyika Nyakachi, imekuwa hivyo highway na Kondele na fasi nyingi na Nyalenda. Pali hata Nyalenda nimesikia hapo Nanga wametoa hata watu nje. Agents wetu. Tafadhali wawache kila mtu akue na agent yake.